tofauti tofauti ya nchi. Vile vile kumbuka unaendelea kufuatilia matangazo haya kupitia kwenye mtandao wetu wa kijamii kwenye Facebook ni TV47 Kenya au TV47 Live, na pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya. Kwenye Twitter ni @TV47KE #Matukio Mtambuko. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na bila shaka nitakuwa naendelea kukufahamisha mengi zaidi. Kinara wa ODM Raila Odinga amepinga madai kwamba alikutana na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru anayekabiliwa na kesi ya kung'atuliwa. Madai ya Odinga yanajiri huku bunge la Seneti likiendelea kupokea shinikizo lisikize kesi ya Waiguru kwa pamoja badala ya kamati maalum. Baada ya kung'atuliwa kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, sasa macho yanaelekezwa kwa bunge la Seneti. Lakini kabla ya hapo, Waiguru anadaiwa kutafuta njia za kujiokoa dhidi ya kung'atuliwa. Kinara wa ODM Raila Odinga akiwa mmoja wanaonekana kama aliye na uwezo wa kuokoa gavana huyo wa pili. Odinga tayari amekanusha madai ya kufanya kikao na Waiguru kujadili hatima yake. Kumekuwa na madai kwamba Odinga alikutana na Waiguru na gavana wengine James Nyoro wa Kiambu na Mutahi Kahiga wa Nyeri kujadili jinsi ya kumwokoa Waiguru. Odinga akisema hana nia yoyote ya kushinikiza magavana wa mrengo wa NASA kumwokoa Waiguru wakati atajadiliwa katika bunge la Seneti. Bunge la Seneti linakutana Jumanne ijayo kujadili iwapo Waiguru atajadiliwa na kamati maalum ya wanachama 11 au bunge la Seneti kwa ujumla. Wabunge kutoka kaunti hiyo wameanza kushinikiza Seneti kutobuni kamati hiyo na badala yake kesi yake ijadiliwe na maseneta wote. Wapewe nafasi ya kusikizwa, maneno yao kusikizwa katika plenary. Hii maneno ya select committee wanashuku kwamba haiwezi ikawapatia haki ile wanataka. Wale watu ambao wanaleta siasa za kuingilia watu binafsi kama wako kwa serikali ama nje, waachane na hizo siasa na waache Senate ifanye kazi yao. Hii kesi ya Waiguru isikizwe na plenary ama whole house ya Senate, diposa kesi yake ikatwe na waone haki imetendeka. Kamati maalum imekuwa ikitiliwa shaka na wengine, huku maseneta wakidaiwa huenda wakahongwa kutupilia mbali kesi yake. Not be discussing whether this committee should sit, the other committee should sit, because we also need a committee that will delve into these issues and give a report. The committee of the whole house, much as it is being supported, might not have sufficient time to get into these issues deeply. Chama cha Jubilee kinasema kitasubiri uamuzi wa bunge la Seneti. The process in the Senate is like a court process. It is inappropriate for me to comment on what is going to happen in the Senate and what the results are likely to be. So we are watching with interest as well. Paul Kirobi, runinga ya TV47. Naam, tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba idara ya mahakama itakuwa inarejelea shughuli zake Jumatatu ya leo. Kurejelea kwa kesi hizi kunajiri wakati ambapo kuna mgogoro kati ya Rais Uhuru Kenyatta na idara ya mahakama, na kama anavyotuarifu Zablon Masharia, idara hii imelalamikia mrundiko wa kesi. Baadhi ya mikakati iliyowekwa na idara ya mahakama ni kuzingatia umbali wa mita 1 kati ya mwingine kama ilivyowekezwa na Wizara ya Afya. Idadi ya watu watakaohudhuria kusikizwa kwa kesi yoyote watakuwa wachache ili kupunguza msongamano mahakamani. Idara ya mahakama itazipa kipaumbele kesi ambazo hazikuwa zimeshughulikiwa baada ya shughuli za mahakama kusitishwa. Wanaokabiliwa na kesi za uhalifu watashauriwa wakati kesi zao zitasikizwa na ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma na polisi. Kurejea kwa shughuli za mahakama kunajia wakati ambapo kuna vuta ni kuvute kati ya ofisi ya rais na mahakama. Jaji wa mahakama kuu David Maraga amekuwa akimsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa mrundiko wa kesi mahakamani kwa kutoidhinisha majaji 41. It is important that Kenyans understand that even as the courts begin to upscale operations to include in-person operations, they will find extremely congested court diaries and dockets. Kufikia tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu, kesi zinazohusishwa na masuala ya ardhi zilikuwa 16,457 zikitarajiwa kutatuliwa na majaji 31 kote nchini. Kwenye mahakama ya leba,
Kesi 13,197 zimewakodolea macho majaji 12 kote nchini. Kwenye mahakama ya rufaa, mrundiko huu umefikia kesi 7,315 huku majaji 15 wakisubiriwa na kibarua hiki kigumu. Kesi chache mahakamani zimekuwa zikisikizwa na kutatuliwa. Hii ni kufuatia ujio wa janga la korona. Zablon Macharia, TV47, Nairobi. Naam, asante sana mwanahabari wetu Zablon Macharia kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wafanyabiashara na wakazi wa mji wa Limuru wanalalamikia kufungiwa ndani ya mji huo licha ya kuorodheshwa kama mojawapo ya miji iliyoko chini ya eneo la jiji la Nairobi. Wakazi wanadai kuwa vizuizi 8 vimewekwa katika barabara. Hii ndiyo taswira kwenye kiingilio cha mji wa Limuru, kaunti ya Kiambu. Vizuizi vya polisi wakiwakagua wanaoingia au kutoka mji huu. Wakazi hapa wamelalamikia wingi wa vizuizi vya polisi, wakidai wamefungiwa katika mji huo, hivyo kutatiza maisha yao pakubwa. We have about 8 roadblocks which are blocking Limuru town from the rest of the world. We have one at Mutarakwa, one here at Rirondi, the other one at Aprants, the other one at Sasini on your way to Kiambu. The other one at Kentimea, the other one at Kabuko. Biashara zikiathirika pakubwa, wanaotafuta huduma za matibabu hawajasazwa, wengi wakitegemea huduma za matibabu katika hospitali ya Tigoni Level 4 ambayo iligeuzwa kuwa huduma ya wagonjwa wa COVID-19 pekee. Ukienda na matatu utaenda ukishuka, pikipiki inalipisha expensive, inaona afadhali kukatisha shughuli. Wawekezaji kwenye sekta ya matatu ndio wanaolalamika pakubwa, wakidai abiria wanaruhusiwa kuingia mjini kwa miguu ila magari hayaruhusiwi. Magari korona ama ni mwanadamu, sababu kama ni mwanadamu yagezuiliwa, lakini sasa magari inapita na watu wanaenda bado wanaenda mguu. Wanashukishwa hapa, gari zinapita panya route, wanachukuliwa hapo mbele. Kwa hivyo hakuna kitu wamezuia. Wengi wanahoji kuwa hawaelewi sababu ya vizuizi, huku wakazi wakisema wamefungiwa na vizuizi 8. Fanya hesabu ya matatu. Limuru iko na matatu 200 ambazo nabeba Nairobi Limuru kila siku. Sasa swali langu ni kila siku Limuru kunaenda Nairobi watu zaidi ya 6,000. Hao watu wakikosa kupita hapa, it means watu 6,000 watapoteza makazi. Wakazi hawa wamewataka viongozi wao kuingilia kati ili maisha yao yaendelee kama kawaida kama maeneo mengine kaunti ya Kiambu. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Mwangi Maina. Naam, tukitoka maeneo ya Limuru kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo ya Pwani ambapo mshirikisho wa ukanda wa Pwani John Elungata amewataka wakazi wa Pwani kufuata masharti yaliyowekwa na serikali za kudhibiti msambao wa korona. Vilevile amewataka wananchi kushirikiana katika kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Aidha, amewaonya wakazi wa kaunti za Kwale na Kilifi dhidi ya kulegezwa masharti kama njia ya kukiuka sheria zilizowekwa na serikali. So far, people have observed the curfew because they know the curfew has been instrumental in curbing the spread of COVID-19 in the country. And of course, people are quite happy about the easing of the removal of restrictions on movement in Kilifi and Kwale. And we want to thank the people there for their discipline. During the restriction of movement, they were able to observe the rules that government had put in place, respected the roadblocks, respected the curfew, social distancing rules, and that's why infections in those two counties have been minimal. And we now hope that Mombasa, because of the extension, will also be able to come to that point where the infections will plateau and drop. And it largely is looking like we are getting there because the numbers seem to be plateauing. And I think that's a great effort on the part of the people of Mombasa. The burden was heavy, but it's easing, and we are very glad about that. So overall, I think we are doing pretty well, and we hope that people will
keep maintaining the respect they have had for government directives with regards to dealing with COVID-19 infections, particularly the social distancing. Naam, tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba bei ya mafuta nchini imepanda kwa shilingi 5 na senti 77 kwa lita moja, na kwa mafuta ya petroli, mafuta aina ya dizeli ikiongezeka kwa shilingi 3 na senti 80 kwa lita moja, huku bei ya mafuta ya taa ikiongezeka kwa shilingi 17 na senti 31 kwa lita. Tume inayosimamia kawi nchini ilitangaza bei hiyo kuchukua usukani usiku wa jana. Hata hivyo imepungua mwezi uliopita kutokana na kupungua kwa bei hizo kimataifa. Naam, tukiachana na hayo, kwingineko tukiangazia masomo ni kwamba taaluma ya walimu ambayo awali ilimezewa mate na wengi imeonekana kushusha hadhi yake kwa siku za hivi karibuni. Hili ni kutokana na ukosefu wa mishahara kwa zaidi ya walimu 70,000 walioajiriwa na bodi simamizi ya shule za umma pamoja na wale wa shule binafsi na wanaotaabika kila kukicha. Amewasili nyumbani ambako sasa si nyumbani tena. Mlangoni ni jozi la viatu ambalo lingalizungumza, lingemfahamisha kwa mapema kwamba hali si hali tena. Nyumba aliyokuwa akiishi imepata mpangaji mpya. Kisa na maana, pato langu limeisha. Derek Mudasia, mwalimu wa historia na Kiswahili katika shule moja ya upili na ya binafsi Nairobi, amelazimika kutafuta makazi kwa mwandani wake, kwani kwa miezi mitatu sasa hajakuwa akilipa kodi ya nyumba ya shilingi 6,500. Tangu COVID ilipokuja, tunapata kwamba hatuendi shuleni. Wanafunzi vile rais alisema kwamba shule zifungwe, kisha ikawa ya kwamba hatuwezi endelea na shule. Tunapata kwamba lile pato ambalo tulikuwa nalo limeweza kukatwa, ya kwamba wazazi walipi saizi karo ya shule. Kwa hivyo mwenye shule hawezi kuwa na ile pesa ya kukimu au ya kukidhi kila hitaji la kila mwalimu pale. Vitu vilivyokuwa nyumbani kwake vimeondolewa na kuegeshwa sehemu fulani hadi atakapolipa deni hilo ambalo sasa limefikia shilingi 19,500. Kizungumkuti ni kuwa Mudasia hajui atalilipa deni hilo kwa njia gani. Sijui ile deni nitalipa vipi, kwa sababu napata kwamba ni miezi mitatu na vile vitu pengine atasema kwamba bado nimekuwekea ya kwamba fanya nini, lazima ulipe ada ya kukuwekea. Utapata kwamba nimeweka kwa rafiki yangu ambaye ameniweka pale kwake kwa zile tu huruma zake. Unapata kwamba ile sifa kama mwalimu au si kama una ule ubora kuwa mwalimu. Hali si tofauti kwa mwalimu Melda Anyango ambaye pia ni mzazi wa watoto watatu, aliamua kuanzisha biashara ya kuuza mboga. Anasema hali ya maisha kwake imekuwa ngumu kupita kiasi. Like mimi sasa ilinipata kama niko na loan, Branch International, they have been asking for this loan, but I'm not in a position to pay it. So imeni affect sana, nyumba kulipa ni ngumu. So ile nilikopa tena kando ili nianze nayo hii biashara. Tena biashara pia imekuwa chini kwa sababu watu pia wameogopa. Kwa siku, Anyango anasema kuwa anaweza kupata shilingi 150 au 200 iwapo wanunuzi ni wengi. Niko na watoto wanahitaji kukula na baba yao pia alifungiwa nje ya Nairobi na yeye pia hana kazi, ni vibarua tu. Sasa hatuna njia nyingine ya kujisaidia. Hali ni kama hiyo kwa Dan Simiyu. Imekuwa hulka yake kwa muda sasa kutoka nje kwa matembezi kidogo ya kila jioni. Angalau kutembea huku kunamsaidia kupunguza mawazo. Unavyomuona hapa, ana hadi mwisho wa wiki kulipa kodi ya nyumba au kuondoa vitu vyake. Nikikaa hivi wakati mwingine nikitembea, maybe tu niitiwe chakula na jirani. Kwa hii plot kuna majirani ambao ninafunza watoto wao kule kwa hiyo shule.
wale ambao waume wao at least wanatoka kidogo wanaenda kazi. So wale wazazi ndio wale ambao watakuja watume watoto waniletee chakula. Waniulize kama nina chakula, na kama sina watatuma watoto. Na si kila siku, kwa sababu mzazi anajua wewe si mtoto wake, si kila siku. Wakati mwingine kama hajakuletea chakula itabidi ukae ulale hivyo. Kwa sasa walimu hawa wanavumilia kwa imani kuwa subira itavuta heri. Ila kuna baadhi ya waliovunjika mioyo. Jen Wairimo, ambalo si jina lake asili, ni mmoja wa waliokata tamaa kwenye taaluma hii. At 6:30 actually nilikuwa nafaa kwa class nikifunza maths either form 3 na form 4. And then the worst of it was there was nothing, hakukuwa na any additional salary or anything. And then you have very many classes, like workload yangu ilikuwa 31 lessons per week, which is inakustrain ile excess. So tulikuwa tunaambiwa most of the time kwa meetings na director, unaambiwa you are there to be heard, no, you are there to be seen, not to be heard. Like unaona, in such a situation hata ukiwa frustrated you cannot speak out. Kuzuka kwa virusi vya korona kumeathiri biashara nyingi humu nchini. Hali hiyo pia imeathiri maisha ya wafanyakazi na walimu wa shule za binafsi hawajasazwa. Naam, asante sana mwanahabari wetu Andin Kilemi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kutoa damu, serikali ya Kenya imeshirikisha teknolojia ya kisasa kuwafikia Wakenya wengi zaidi kuchanga damu, ikiwa ni kutokana na idadi ndogo ya Wakenya wanaojitokeza, idadi ambayo imepungua hata zaidi wakati huu wa janga la korona. Mwanahabari wetu Calvin Chitwa alikutana na vijana wawili ambao wamechanga damu kwa mara 23 na 14 mtawalia mjini Eldoret na kuandaa taarifa ifuatayo. Idadi ndogo ya wanaojitokeza kuchanga damu nchini imechangia wengi wanaohitaji damu wanapoenda hospitalini kukosa. Idadi hii ikidaiwa kuwa huenda imetokana na dhana potovu hapa nchini. Na idadi hii imepungua hata zaidi kutokana na janga la korona, wengi wakihofia kwenda katika vituo vya kuchanga damu. Blood is a product that is collected voluntarily. So we need to come out voluntarily and give out that blood. Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kuchanga damu hii, tunakutana na vijana wawili ambao wamekuwa wakishiriki katika zoezi hili kwa muda sasa. Katika kituo cha kutoa damu eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa mjini Eldoret, ambako tunakutana na Joseph Wanjiro ambaye amechanga damu mara 23 na Lewis Sawe ambaye amechanga damu mara 14 kufikia sasa. Wawili hawa wanasema hawajawahi patwa na tatizo lolote kiafya tangu waanze kuchanga damu. First time to donate was back in 2014. I was just 20 years. I've been doing it regularly, 4 times a year. I will continue donating until the age of 65. You take around 450 millimeters of blood from your body. Very minimal compared to the normal blood in your body, which is around 6 to 8 liters of blood. Ni baadhi tu ya Wakenya wachache ambao hutegemewa pakubwa kuchanga damu, huku idadi kubwa ya Wakenya wakisemekana kuhofia kwa sababu ya dhana potovu. Festus Koech, naibu meneja wa kituo cha kutoa damu mjini Eldoret, anasema idadi ya wanaojitokeza imepungua pakubwa. So the figure that we are collecting is hardly sufficient to cover even a third of our services. And we are taking a lead from the youth of Uasin Gishu, Kenya Red Cross, because they are trying to lead and they are also going around mobilizing people to come and donate. Calvin Chitwa, TV47, County of Uasin Gishu. Naam, asante sana mwanahabari wetu Calvin Chitwa kutoka maeneo ya Eldoret Uasin Gishu. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba serikali huenda ikawapa wanafunzi barakoa 2 watakapoanza kurejea shuleni mwezi Septemba. Waziri wa elimu Profesa George Magoha, hata hivyo, anasema kurejea shuleni kwa watoto wachanga kutategemea pakubwa ushauri wa shirika la afya duniani WHO. Mwandishi wetu Weru Mwangi Maina na taarifa hiyo kwa kina. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kakamega, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewataka wazazi kushirikiana na serikali pindi shule zitakapoanza kufunguliwa mwezi Septemba. Waziri Magoha amewataka wazazi kuhakikisha wanafunzi watavalia barakoa na kufuata maagizo ya serikali. Government is thinking of producing
2 masks which are washable per child. Do you get the point? But those of you who can afford to buy more masks for your children or grandchildren will do if you love them. Don't start making noise when they are not there. Magoha aliyekuwa amezuru shule tofauti kubaini wapo shule hizi zina maji ya kutosha ya wanafunzi kunawia mikono watakaporejea shuleni. Amesema kuwa serikali itasambaza matenki ya maji kwa shule ambazo hazina. The government shall ensure that those schools have water tanks. But you have had me encouraging the MPs to do the same. If they do the same, then it releases the money that the government has to help us to ensure that each school has sanitizers. If there's any school that doesn't have enough toilets, it gives us the opportunity to divert that money to improving the toilets. Let's work together on this issue. It's not a question of government doing and we sitting. Haya yanajiri huku uchunguzi wa kampuni ya Infotrack ukionyesha kuwa 70% ya Wakenya hawataki shule zifunguliwe, wengi wao wakihofia kuongezeka kwa virusi vya korona na maambukizi kati ya wanafunzi. Wakenya wanasema kuwa itakuwa vigumu kwa wanafunzi kuzingatia umbali wa mita 1 kati yao, na vilevile nchi haijaweza kukabiliana na virusi hivi ipasavyo. 59% ya Wakenya wanataka sehemu za kuabudu zifunguliwe, huku 41% ikitilia shauku wazo hilo. Wengi wanaotaka sehemu za kuabudu zifunguliwe wanaishi mijini, idadi ikisimamia 65%, ilhali asilimia walio vijijini ikisimamia 57% kulingana na nambari ya waliohojiwa. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Mwangi Maina. Naam, asante sana mwanahabari wetu Mwangi Maina kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi wa Kenya wameanza ziara za eneo hilo katika juhudi za kuunganisha eneo hilo. Tayari kumekuwa na mgawanyiko kutoka eneo hilo kuhusiana na uongozi wa kisiasa na mwelekeo wa mwaka 2022. Swala la msemaji wa jamii hiyo likiwa sasa limezidisha uhasama, na hasa baada ya mkutano na katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli, mwanasiasa mkongwe Noah Wekesa, magavana Sospito Jamong na Wycliffe Oparanya na waziri Eugene Wamalwa wamekuwa wakizuru maeneo tofauti katika kile wanachokitaja kama kuunganisha jamii ya Mulembe. Nikiwa mjumbe, nikiwa waziri, niliita viongozi wa Luhya waje kwa boma langu tusungumuze mambo ya unity. Watu 7 peke yake walikuja. Watu 7 instead ya watu 16. Mimi niko tayari kwenda. Tutafute wazee wengine, twende tukae na hawa, tuwaambie ya kwamba serikali imeanza kuundwa sasa. Tufanye na rais, tufanye na Raila, tufanye na mawaziri hao. Kwa hivyo ndio tumekuja kuzungumzia nyinyi, si ati tunakuja kuonga muda, hapana. Tunakuja kuzungumzia nyinyi, kusema hapana. Kama viongozi wenu lazima tupate mwelekeo. Sio kibinafsi, lakini jamii yote ifanye nini? Ifaidike. Wakati mimi nilikuwa waziri, tulikuwa mawaziri 9 kutoka upande huu. 9. Saa ile ya nusu mkate. Upande wa Raila tulikuwa 6. Upande wa Kibaki tulikuwa 3. Saa hii tuko na mmoja peke yake. Na tunaendelea kukaa hapa, tunakaa ati vitu itatoka mbinguni sikufikie sisi. Ati tunangojea. Hatuwezi. Hii ni wakati wetu. Sijui nitakuwa kwa siasa ya miaka ngapi. Mambo ya vyama kusema sisi ni wa ANC, sisi wa Ford Kenya, sijui sisi wa ODM ama NASA ama Jubilee, mambo hayo yalikwisha wakati huo. Sasa sisi sote tuko chini ya serikali moja ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sio serikali ya Jubilee, ni serikali ya Kenya na serikali ya Wakenya wote. Naam, bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo ya siasa za magharibi mwa Kenya kwa sasa inatukunjia jamvi la kipindi cha Matukio Mtambuko. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Sina la ziada, tupatane tena kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Matukio Mtambuko mwendo wa saa 5 kamili. Kufikia hapo sina la ziada na kutakia mchana mwema. Asante sana.